Yo, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku ya leo, ndugu mtazamaji, nataka nikufundishe jinsi gani ya kuunga dread nyembamba, nyembamba nyembamba sana, na kuwa katika muundo wa dread nene, lakini ni mfumo wa randomly au rough dread. Nikimaanisha dread zile ambazo hazina mpangilio maalum kwa kuzingatia mistari na kadhalika, ni dread ambazo ziko rafu. Kwa hiyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Asante.